Na wataalam katika sekta ya wanyamapori wanakutana jijini Nairobi kwa mkutano wa siku mbili kuandaa shughuli ya sensa ya wanyamapori kote nchini inayotarajiwa kufanywa mwaka mmoja ujao. Sensa hiyo inayolenga kutoa data kuhusu idadi na mahali walipo wanyamapori itagharimu takriban shilingi milioni 250. Akizungumza leo wakati wa mkutano huo wa siku mbili jijini Nairobi, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti na mafunzo kuhusu wanyamapori Patrick Omondi alisema lengo kuu la sensa hiyo itakuwa kubainisha ni kwa kiwango gani idadi ya wanyamapori iliathiriwa na ukame wa mwaka 2022 humu nchini. Idadi ya ndovu humu nchini waliohesabiwa katika sensa ya mwaka 2021 ilikuwa 36,280. This census is coming after the 2022 drought, which really hit our wildlife species, particularly within the Amboseli ecosystem, the Savo ecosystem, like Ipia Samburu. And up in the north, we lost some numbers of giraffe. It will enable us to establish the exact extent of the impact.